Butterfly, na hivi sasa tena bwana inaondoka. Butterfly, inakwenda na Pemba bwana. Ikirudi tena na Pemba na Dar es Salaam inakwenda. Butterfly. Mwenyewe leo tutamwona live. Ndio ya kwetu kabisa. Kisha kwanza nimeulizia Mr. Butterfly. Sasa tena unaitwa na tena na chukua. Kiba yetu. Hakuna matatu akene. Jambo. Jambo bwana. Habari gani? Nzuri sana. Zanziba yetu hakuna matata, nchi ya kupendeza. Karibuni wageni, hakuna matata. Hadi nchi yenye upendo, hakuna matata. Ewa, ewa, ewa.